Imesalia wiki moja tu kabla madaktari nchini kutekeleza wito wa kugoma uliotolewa na chama chao cha wafanyakazi. Na japo wamekuwa wakitoa notisi kwa serikali, hakuna hatua mwafaka iliyochukuliwa kuwafikia matakwa yao ya nyongeza mishahara ya 300%. Tumegundua kwamba kasi ya mazungumzo imekuwa ni ya chini kabisa. Na kando na hayo, tumepata kwamba mazungumzo hayo hayana muda bayana ambao waweza kusema kwamba matakwa yetu yatatatuliwa kwa muda unaofaa. Tetesi yao ni kwamba serikali imejikokota kwa kusudi wasitatue matakwa yaliyowasilishwa na chama hicho, ikiwemo ombi la nyongeza mishahara kwa 300%, vifaa vya hospitali za umma kuimarishwa pamoja na swala la uhaba wa dawa. Kadhalika kuzuia madaktari wengi kuhamia nchi za ngambo kwa kuwapa mishahara inayostahiki. As a union, we are still open to negotiations, but that notwithstanding, at the date that has been set, December 5th strike remains on. Lakini hatua yao huku ikitajwa kuwa itatatiza huduma humu nchini, hasa kwa wasioweza kuzuru hospitali za kibinafsi, wameitaja hatua yao kama mwafaka katika kuboresha hospitali za umma. Let us not go around in circles trying to show that doctors are demanding for too much money. We know that other people in this country are earning even millions of shillings and they're in government. So we are saying that the request for doctors is modest. It is comparable to other countries. In fact, we are asking for less. Isabella Kituri, KTN Leo.